Zafi, kwema. Hii umetumia we? Nini? Hii sukari. Sukari gani? Ayo ili yopo hapo chini? Hmm. Eh. Ha? Vivi. Sija kuelewa. Umetumia aje lani na we unapiga mswaki? Abu utasikati ni meimariza, sinja imariza, sukari mebaki yu hapo, msisakati ni meimariza. Na mto? Utasikati. Epo iye? Nani kamariza sukari? Yote hiyo, haitoshi kwenye chai hiyo, hiyo kwenye chai. Nani kwenye na kifuku, kimeja, ichi, afu namna ikweli. Haya, umenisema sukari huku nchi. Sukari, ulo, mini nilumeta kiasi hicho? Mini nilumeta kiasi hicho? Hiki kilijaa ichi, chote ichi. Sema kwa ya, sawa. Fresh basi. Sio tatizo au sio? Eh imekuaje imekuwa? Yaani umeitumia kwenye nini? Hii hadi na kwa hivi umeitumia kwenye nini wewe? Bwana madam, mswaki au muda mwingine na kuaga machungu machungu. Mimi nimeweka kwenye maji kidogo ili ladha iwe tofauti. Sasa mswaki na sukari vinaingiliana vipi sasa hapa? Maana mimi nimeleta sukari watu wanywe chai nyumbani fresh. Ha. Jamani. Umepiga sawa, ushapiga. Hii umeitumia kwenye nini? Ndio swali langu mimi. Hii umeitumia kwenye nini? Na ilikuwa nyingi hadi huku. Ha? Kwa mida ya mswaki michungu, nani michungu, bwana nimechanganya kwenye maji kidogo ipate na nani. Yaani mwangu kila siku nikiongea unahisi mimi huyu namuonea. Haya, jionee mwenyewe. Kwa hiyo Steve, inavumaanisha pale umefanya ubunifu lani au sio? Ha? Ubunifu. Sasa unajua? Nimeshika bwana. Unajua serikali yetu kuna watu hatai waamini kabisa lani, nikwambie. Sawa. Mtu kama wewe kufanya ubunifu vitu kama hivi, sawa? Ni watu wachache sana duniani ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi. Umeona? Kwa sababu kwa akili haraka haraka ni mtu anaweza kafikiria kaona kama vile yaba ndemwa, eh? Akakona yani kama vile bwazwa, eh? Yaani mtu mbaya au ile wiki ile wiki. Alafu tu kama nyinyi ambao mnasoma sana, mnafanyaga vitu vya ajabu ajabu kimtaani, sio kiserikali. Kimtaani mnaweza mkachukuliwa da kama huyu sijui chizi. Unajua tu nyakili na unavochukuliwa hivyo? Si ndiye? Au unaonaje hili? Umeona? Mama mtu. Huyu. Huyu mbunifu. Nikwambie mimi. Huyu mbunifu. Sukari yote ile kaitia kwenye nini? Kwenye kikombe kaenda kupigia mswaki. Ili apate utamu tu au sio? Sawa, hebu nani? Nenda kwa nyumba ndani. Nataka. Okay, sasa Steve, usikilize ndugu yangu. Mimi ndo ndugu yako. Mimi natakiwa nikufae kwenye mazuri na kwenye mabaya. Alafu usipoharibu au usipojaribu utajifunzaje? Pengine unajua ulikuwa unataka kutengeneza kitu fulani tofauti hata wakijui. Sawa. Sasa nataka ufanye vitu ambavyo muda mwingine kinawezekana kija kuwa boss. Unajua hata wakina Bill Gates sio kinana walijaribu. Alafu nani ubunifu tu. Sina uhakika kwamba ili jaribio lako ulolifanya ile ujapima kwa sababu tuna kitu ndani au hatuna. Na wewe umeamua kufanya tu tukio. Sema mimi ndugu yako inabidi nikuvumilie. Sawa. Njoo ndugu yangu. Hii vitu natika tukai kifamilia, tupangi. Unaweza kujia kuwa mwana sayansi mkubwa ujue. Ujijui tu wana Steve. Njoo ndugu yangu. Tunatakiwa tuvumiliane. Njoo. Hapo hata wale wana nivyo kwa. Unajua, hivi vitu. Wavinetaji, uvumilivu. Asa sana kujia, la ubunifu kama hapo. Nani kata? Nani? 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 Na mbona ubadiliki? Ukoje?
matatizo gani na sijapenda vipi kwanza namba hela zangu kila mtu mundana jitegemea. Sasa swala hela limeingiana ni vipi hapa? Hela yako inahusiana na nini hapa? Mbona unakuchanganya changanya vitu wewe? Alafu haya mambo mimi nayafanya mimi nakurekebisha wewe. Haiwezekani wewe sukari ukaitia katika maji ya kupiga mswaki. Wewe umeona wapi dunia hii? Ukoje? Una matatizo gani ya akili? Mimi nakuvumilia kwa mengi wewe. Wewe ujui tu. Yana unikuta mimi ni makubwa kuliko hata umri wangu. Unaofanya mambo ya ajabu ajabu. Haiwezekani ukachukua sukari ukatia katika maji ya kupiga mswaki. Hayo mambo hayapo duniani. Naomba radhi kila mtu mnanajitegemea. Swala hili la sukari au kuna jambo jingine? Ili ili tuna sukari tuna kusababisha wewe utaki 1500. Mimi kwanza 1500 yako yenyewe nimekuhifadhia tu. Sawa. Kwa muda wote nitakuja kukupa hata baadaye siku yoyote nitakupa. Tatizo lako liko wapi? Sitaki. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Ukoje? Basi baridi. Mimi namaliza. Sawa. Alafu hilo swala nikishakupa hela yako. Ninakuaje? Ninakuaje uelewe. Kila mtu ajitegemea unaniambia tu ndakuaje na kuaje nini? Nini unaniambia tena kuaje? Kila mtu ajitegemee unielewe au. Kwani nikikupa 1500 yako kila mtu ajitegemee. Mimi nakupa hela yako. Baridi, njoo chukua hela yako. Nichukua au niende ndani nichukua yani niletee hela yangu hapa hapa. Kifaa mestuka au sivyo? Ninakuletea. Ora kwa na tishanti chana wakati mama ntibia anauza chakula hadi 1100 hapo unafikiri nakaa miaka mingapi hapo? Tunakula mimi. Maneno ya nini? Maneno ya nini? Mimi naongea? Eh? Maneno ya nini? Maneno ya nini? Leta ona hela wewe. Kila mtu ajitegemea au sio? Usisahau kauli mbiu hiyo. Nawataka wale afu wazuri wao basi unafuata tu mwanangu na watongoza tu unafuata tu na watongoza unafiki kutongoza rais. Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Unafika pale sawa, sasa hivi maneno mengi hamna, unatumia pesa sawa. Huko ukifika pale sasa unatia hela afu unaambia ukitaka nyingi nifuateni. Eti nenda basi. Sawa, msubiri basi. Baridi sikia leo nikisubiri kesho ili waje. Wewe ha uonge kwa uonge wewe umbea wewe. Haa? Mkitaka pesa zaidi, nifateni. Haa? Kai? Hii? Mbona wanifati sasa? Sikiliza, huu mtiabiga. Mtiabiga? Mtiabiga ni pari hivu? Nimetua 10,000. Hapo ndulikuwa alibu mwanangu, nachaje 10,000 mwanangu? Haa? Wali wakua wili. Yani pale mwanangu utakufanya unajua vipi? Unatia 30. Yeye ni mtu ana shobo. Wewe asema wewe. Rudishe la watu. Rudishe la watu. Mimi nimemwita unge kwa kuweza hela hii. Wale sio kwa wili, unatia 30. Ushatia 30 mwanangu. Wale wanakuja. Yaani ukitia 30 ti, afu nasemaje mkitaka nyingi nifuateni. Haa? Kweli? Mimi nakwambia mwanangu, huo ndio mchongo unaua mwanangu, wewe katie hapo utaniambia. Utatiko na watu usubuhi. Hai, waniteke wabu kwa niye. Yeni mwanangu, ukitia hila. Unaambia mkitaka nyingi nifateni. Mto nilipo ungia mwanzo. Asa, katia 30 saidi. Katia 30 na kuwambia hii. Sawa, sawa. Poa. Haa? Sikiwi nipitia huku, mnefate kwa huku, kwa au. Haa? Mbwana unazichukua? Ya. Hei. Wana umwa yule. Kapewa hela hivi wewe. Mbona hawaji? Mimi mwenyewe sielewi hapa fera nitawapa. Angalia mwanangu, hela yangu siji kaondoka, takuona huna akili. Basi sikiliza, sikiliza kwa mimi mmoja mwanangu, sikiliza. Wewe unaonekana mchongo na ushindwa. Sikiliza. Wewe umebaki na bei gani? Baki na 10,000 tu hapo. Baki na 10,000. Sasa sikiliza. Mimi nigewe 10,000, mimi niende mimi nikaamue afu nakuja nao. Haa? Nikisha wanakuja basi. Wewe usiwaze. Gomboa hela zangu bwana. Sasa hela zako za nini? Na umetoa zile, mimi naenda kutoa na hii tunamaliza kazi tunaondoka nao. Au unasemaje? Fresh, au fresh. Ni wiki basi nakuja. Sawa. Poa. Sikilizeni. Lile boya kazeni, sawa. Sikiliza, una kitano yangu, unaona kitano yangu. Sawa. Mchezo mimi tunauchezesha. Baridi. Mimi niko uwanjani bwana. Kazi yenu sasa. Baridi mwanangu.
Sio kwambi. Ha? Yeye tayari lile. Oh, vipi mbona anaondoka sasa mwanangu? Mambo fresh bado mambo yana ukakasi. Hi. Ana tumeshachukua. Mnachukua hela hapa mwezi tendo ndo nini? Tendo? Ha? Tendo gani? Ni cheese. Naomba ni hela zangu bwana. Mbuzi. Wewe umetumwa eh? Wewe toa tu lako hapa. Wewe koma wewe. Hi. Nyoko. Umeona bwana? Kwa hiyo punguza mbwembo, punguza mbwembo ila la msingi. Hesabu yangu ikijayo ni kamili. Sawa. Kwa hiyo anaoma fanya hivi. Unajua wiki ile mgawili. Hata kama mgawili ndio sitimie hesabu yangu bwana. Wewe hebu shuka ondoke. Shuka dogo. Wacha ya tizi yangu. Afu matoka shule baada ya ubadilisho ni fomu mda wote tunakaa kama zuna kula fomu. Basi kwa anaoma. Basi baridi bwana. Baridi fresh. Ngatia hilo nilokwambia. Poa poa. Unajua kuendesha bila kupeleka hesabu za watu vizuri. Huh? Baba. Baba. Eh. Mwana yule. Huh? Vipi mjizi wangu mbona kamaona majonzi? Au diliza kwa leo wazie ni sawa. Niambie ili nielewe au kimeshaumana. Huh? Ni mjomba. Same yani bwana mimi na njaa. Nasemaje? Wewe unamuelewa? Bwana hapa kila mtu atigimi.